Για κάκο μου ριέγα. Ότι και κέντε εγώ σιέρε ρε μαδάνι αγώ σου. Νίνι πάντο μουκο Jubilee, άμα μουκο UDA. Ati mko wapi? UDA. UDA. Kwa hivyo nyinyi hamufukuzwe Jubilee. Mulishatoka. Mulishatoka. Kitambo. Na wale Nairobi wanasema wanafukuzana Jubilee. Wanafukuza akina nani? Mimi nataka niwaambie, you cannot send out the living from a morgue or from a mortuary. Si mortuary ni ya maiti. Jubilee ni nyumba ya maiti wa kisiasa. Sasa huwezi fukuza walio hai kwa mochari, sababu wamekuja kwa mochari kutoa maiti wakazike. Na maiti ya Jubilee tulishazika na tulikuwa huko kuchukua maiti. Si nyinyi mlihama? Na sisi tulihama kitambo. La pili, jana mmeona magaidi ambao walikuwa wamefunguliwa jela huko Kamiti walishikiwa hapa Kitui. Lakini nataka niambie wa Kenya, sio magaidi wanatoroka kwa jela, ni ufisadi yenye iko kwa ofisi ya rais inafanya magaidi wafunguliwe waende nje wasumbue wananchi. Na ndio maana tulisema na tunaendelea kusema, kama mambo ya ugaidi itaisha, kama mambo ya insecurity itaisha, ni lazima waziri na katibu mkuu kwa ofisi ya rais waache na wakomeshe ile ufisadi wako nayo kwa ofisi ya rais. Karati huo kebisona Matiang'i, hao sababu ya ufisadi ndio wamefanya mpaka magaidi wanatolewa kwa jela, wanaenda kuwekwa kwa msitu Kitui.